Habari zenu wapenzi watazamaji, wazungumzaji wa lugha ya Kiswahili, hamjambo. Nami si jambo. Nanyi na chivazo. Leo hii tumekuja na somo jipya ambalo ni kipindi kizuri cha Kiswahili ambacho kinazungumzia kuhusu msamiati. Tunaenda kutazama msamiati mbalimbali wa lugha ya Kiswahili. Kadri unavyojifunza msamiati, kadri unavyojua lugha ya Kiswahili vizuri. Kwa sababu msamiati ndio uti wa mgongo wa lugha yoyote. Nuvango na tangemba mbasuhuza ndababwira nti tujye kwiga isomo ryerekeye n'inyungura magambo na nababwira ko uko ukomeza mu byukuri wiga inyungura magambo ni kuzamura urwego rwawe mu Giswahili. Sasa tunakuja na msamiati wa kwanza cyangwa se inyungura magambo cyangwa ijambo rya mbere tujye guheraho ni dhambi. Dhambi nichi ni icyaha. Dhambi, icyaha. Kwa mfano unaweza kusema Mola hapendi dhambi. Wabwira umuntu uti Mola hapendi dhambi. Ubwo ni umuntu agiye mu byaha. Kamubwira rafiki yangu usithubutu kufanya hilo. Ntugerageza ntuhirahire gukora ibyo. Kwa sababu Mola hapendi dhambi. Mola hapendi dhambi. Mola ni kama Mungu. Mola ni Mungu tu. Mola ni Mungu. Mola, uze Mola, umuntu yakumva, Maulana ni Imana, Mungu, mweza yote, ayo na mazina yose y'Imana. Mola hapendi Imana ntikunda mu byukuri icyaha. Sasa huu ni msamiati wa pili ambao ni gali. Gali. Gali katika Kiswahili tunasema ni chinu jihenze. Jihenze. Ikintu gihenze tukita gali. Unaweza kusema hapa wanataka vitu vya bei kali. Wanataka vitu vya bei kali. Bashaka ibintu birenze cyane. Bei kali ni kuvuga ngo ibintu birenze cyane. Tunaposema kitu ambacho ni gali ni kitu ambacho kina thamani kubwa. Ikintu gifite agaciro kari hejuru cyane. Haswa pesa. Kwa sababu kwa mfano unapoenda kununua bidhaa mbalimbali ama unapoenda mahali fulani kununua gari ukajenda ugasanga gari ni ghali icyo gihe baba kugiye icyo gihe yabishatse kuvuga ko imodoka ihenze. Hili gari ni hali. Hili gari tunasema ni gari. Hili gari ni hali. Iyi modoka irahenze. Kitu hali ni kitu ambacho kina thamani kubwa. Ikintu gihenze cyane tunasema ni gali. Good. Sasa tunapokwenda kwa sentensi ya tatu ama huu msamiati wa tatu ni nyota. Msamiati wa tatu hapa ni nyota. Tunao katika sentensi yenyewe tuje kureba nyota nichi. Ese munero nichi. Nyota. Nyota ni nyenyeri buria. Nyota. Kwa mfano unaweza kumwambia msichana, wewe ni nyota yangu. Hilo ni neno zuri katika mapenzi. Iryo ni jambo ryiza mu rukundo. Unaposema wewe msichana, wewe ni nyota yangu. Ama unaposema kipusa wangu, wewe ni nyota yangu. Ama kimwana changu. Tunaposema kipusa ni uva sheri mu Kiswahili. Numukobwa nyine ukunda mwiza wishimiye kipusa kimwana. Unaposema ninaona kila usiku ama kila siku ninaona nyota alfajiri, kila asubuhi ninaona nyota za alfajiri, niovango mbona inyenyeri zomuruturuturu buri mu gitondo. Unaposema unaweza kusema kaka yangu anapenda nyota sana, niovango musaza wanje akunda inyenyeri cyane. Unaposema kaka anapenda kutazama nyota ama kaka yangu anapenda nyota sana, ni uva musaza wanje akunda inyenyeri. Nyota rero ni inyenyeri. Nyota. Uzabona nkaba sirikare cyangwa abapolisi bafite utuntu hano nka dutatu tubiri, zile ni nyota pia. Katika Kiswahili tunasema ni nyota. Neno jingine hapa ni kuendelea, gukomeza. Kwa mfano unaweza kusema jaribu kuendelea kujifunza masomo ya Kiswahili.
jaribu kuendelea kujifunza masomo ya Kiswahili. Niwaba ngo, gerageza gukomeza kuendelea nugukomeza. Nitaendelea nzakomeza. Aliendelea yarakomeje, aliendelea kujifunza masomo ya Kiswahili. Yakomeje kwiga amasomo y'Igiswahili. Nitaendelea kujifunza nzakomeza kwiga. Kuendelea ni gukomeza. Jaribu kuendelea kujifunza masomo ya Kiswahili. Neno hili ni panda. Kupanda, kupanda nukurira. Ha? Panda mti huu uchume yale matunda. Panda mti huu kisha chuma ama uchume yale matunda. Ni wavangu uririchijiti nurangiza usorome ziri ya mbuto. Matunda ni mbuto. Matunda. Neno la mwisho ni vumbi. Jambo la nyuma ni vumbi. Pangusa vumbi kwenye viatu vyako. Vumbi ni vumbi nyini, mukungu. Pangusa vumbi kwenye viatu vyako. Ni wavango, hanagura umukungugu uri kumweto zawe. Pangusa vumbi kwenye viatu vyako. Kupangusa nugu hanagura. Pangusa. Pangusa vumbi kwenye viatu vyako. Nyinyi wanafunzi, mabibi na mabwana, marafiki zangu, ninatamatishia hapa sore janga somo la leo isomo ryo munsi, lakini jaribu kuzingatia haya maneno yatakusaidia sana katika maisha yako ya Kiswahili, katika maisha yako ya kila siku utakapozungumza Kiswahili mahali fulani, kwa sababu haya maneno tunayokupa, tunayokukabidhi, tunayokuandalia ni yale ambayo yatakusaidia kujenga Kiswahili chako na kuzungumza vizuri. Amasomo tuguha na za gufasha kuba kijiswahili chako ndetse no kujerageza kuganira neza. Mimi Mwalimu Jasper, jaribu kubofya kwenye subscribe ili kupata masomo mazuri mengi mno. Kugira ngo ubone masomo menshi kora kuri subscribe kugira ngo unakore share. Gerageza unabisangiza abandi birabafasha cyane. Abantu bashaka kwiga igiswahili wabuzi cyangwa uzi bagikeneye mu byukuri. Asanteni sana, tuko pamoja. Bye bye. Kwaherini.